tournament yetu tutapeleka siboti finals zafanya netima school. Kukache samuli ya bundu. Keresi. Teresa ba. Ambaye ni Jumapili. Timu ambaye imeshinda leo. Mimi nawaletea Bazu Boys. Timu hiko kwa league. Timu ya mheshimiwa Kiminini. Inaitwa Kiminini Combined. Tunakuwa Kimaeti Primary School. Ono kimiaweza kiapo wa? Ono mwakirine, lundi mwenye mwhost next year. Shameni. Sasa asante sana mheshimiwa Bisau. Sisi tunakungojea. Wakawa na maso uribasa nkabakenda. Kuwa na wasiwasi. Alafu baada ya hiyo, tumekuwa na scouts, wamekuwa na pick team. Kuanzia leo, tuko na team sasa, inaitwa Bumula FC. Sisi tunaanza sasa kukabiliana vile tunafika. Tunaanza safari. Na wasipochunga tutakuwa timu ya kwanza after homeboys hii ya Toto ambaye amekuwa hapa leo. Lazima tucheze Premier League. Sasa vijana mujitume. Mimi niko tayari kupambana na hiyo maneno tuhakikishe tutaenda. Na mnajua mimi nikiamua, nimeamua. Si mnaelewa hiyo? Haya. Tumekuwa na msakasa hapo TTI. Kama mwaka jana, wewe kazi yako ni kwenda tu kuregister, kazi yangu ni kulipa. Msakasa TTI na kadi na utunga. Numsima mche skuli. Mkitaka tubadilishe maisha, lazima tufanye nini? Tusome. Hiyo nayo tumeelewana. Kuanzia next week, tunaanza maneno ya basari. Na sasa tutahakikisha tunafika mashinani, tunapatia watu wengi iwezekanavyo. Kwa elewani? Hapa niko na rafiki yangu, nataka tukue na sauti. Malaba andwe mumula jikura chenye kukabaho na haraka. This time mzo kuchaku upake kura kukaundi, kumundusa yesi yesi kiolela tawe. Paka humanya ebu mula sina silimo. Kwa elewani? Bimba sikoni. Abwe na oso kuchangu upahe kura. Hala nataka kumuletea rafiki yangu, ndugu yangu, wakili. Ambaye ni mchapakazi. Haline kama ya, wali haline ndesini. Lakini huwe le kure yenyu. Wase, ne mulo langaho, ngoru wa Holandia nataka. Kazi yangu ni kumufanya maendeleo. Na sita sahau hiyo heshima. Tuendelee kufanya kazi pamoja. Tusaidie watu wetu wa Bumula. Tuondoe siasa ya mipaka. Esese, mbunge, mimi ni chairman wa PIC. Watchdog committee. Kazi yangu ni kuchunguza serikali inafanya mambo na namna gani. Hiyo ndio kazi yangu. Nono, esese ni mborela Ruto kama honga kari. Sikile se chairman, sakali kariyo? Yeah. Jana, mesikia rais. Akisema, yeye maneno ya koti, hataki kusikia. Sasa sisi wananchi wa chini. Wakati serikali inakufinya tutaenda wapi? Tulikuwa tunaenda kotini. Lakini sasa mheshimiwa rais kwa heshima na taadhima zote. Mheshimiwa kiburi imeingia kidogo. Kwanza kusema ati sasa koti pia hataki. Huko bunge hata huyu ndugu yangu makali anajua. Mheshimiwa Ruto amecapture bunge. Iko wabunge wa woga wakisikia jina yake wanatetemeka. Analeta bills vile anataka. Vila anataka. Sasa bunge iko under capture. Tulikuwa tumebaki na institution moja. Na mimi nataka kuwatuma ndugu zangu mko hapo Kenya kwanza. Sisi sio ati tunapinga rais, hapana. Lakini ajiheshimu yeye mwenyewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu pia aheshimu wananchi. Sakalika rwandu wewe. Hii madema ya kusema ati sasa he's unstoppable, ati koti ikisema yeye anafanya tu. Haya, Moya alikuwa hivyo akisema yuko unstoppable. Na hivyo bandu bevo babu kusubana nabo batinyu. Hatari sana. Wakikukataa. Unajua mheshimiwa Ruto alipata hapa kura karibu 1260. Na vile naona maneno inaenda kwa maoni yangu. Na ndio naambia mheshimiwa makali rafiki yangu. Enda polepole. Enda polepole. Vile hao wananchi wanafikiria hapa.
walisema bottom up. Saa hii ni bottom? Down. Haya, shaurieni. Papa wa Roma ni rafiki yangu. Hapo tunaelewana. Hapo papa wa Roma, hapo tuko sawa. Lakini hata yeye ajipange, kwa sababu nyumba ikianza kuwaka moto unafanya nini? Unafanya nini? Hey. Sasa yeye aende tu hivi. Lakini hapa mbele mimi naona iko vacancy kwa presidency ya Kenya. Iko vacancy. Sisi hatutaki kungoja mpaka 2032. Omwami makari chomubolele. Omwami nyongeza. Chomubolele. Wanaume wanaonana kwani 2027 tunaachia nani? Tunaachia nani? Sakalika rubandu wewe. Haya. Senenya kuja kila team itapata zawadi. Kila team iliparticipate kwa mchezo. Tumekuwa na team 8 kwa volleyball. Kila team itapata tutai zawadi. Tumekuwa na cyclist wetu leo hapo. Wote pia wote tutawahakikisha kila mtu wako na zawadi. Sasa kwa haraka tunataka kuita waheshimiwa watusaidie. Mheshimiwa Job anasema ametutumia 5000. Mheshimiwa tunashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Job. Tunataka tuanze haraka.